Wizara nono rengi dawa kwa rachide zimu yakuwa. Tenge dawa kwa. Nge dawa kwa alaturi de zimu yakuwa na nide da udehe na dirathe kanale. Ate gure he. Uko mwetele na umu hebe to isi orahe. Wizara nide na bishiri iliko na mwana wana adharete di mwetelele. Ewe kuete ku. Uwe durona gesi isi yo. Itaragi ita credit kana charge.